Mudumu. Okay, Zaza. This one? Yes. Shida ndani ya tumbo, okay? Changamka mwanangu. Yuma, kama tuko vitani vitu. Kama tuko vitani? Inchi ya amani mwana. Sha. Yuma vyuma mesu kuzoe mwana. Naomba maji ya kunawa. Kwa raha zetu. Asili yetu. Mamba vyuma vyuma kwa vitani na vitani. Shana na mamba vyuma vyuma wana. Kana na mambo vyuma vyuma bwana. Karibu sana. Ha. Na feni chooni. Ni kupepea usisikie maumivu. Ai! Kuna watu wanakufuru dunia hii. Hata baliani na afadhali.
Sawa, no problem. Karibu. Karibu na wewe. Once more. Ndio chakula chako wewe kwa leo. What's more sweet? Ine twaje? Sasa. Hizi ndio wasmoi. Ile ubwabwa. Na ine twaje kama hii kama ile wa ubwabwa. Sasa wewe uone kama hizi ni vipi? Ina maana unakula tangu mwanzo unajui kama nilikula nini? Wewe unataka pilipili kila sana itakuniua. Kwa nini unaishi dunia gani wewe? Hii ulimwengu wa pili, ulimwengu wa tatu sio. Wewe unaishi ulimwengu wa 40. Kwa sababu once more. Na ukisikia more ndio hiyo once more watu wanakatiza tu.
Sasa mosi hapo, rudia kile chakula ulichokula. Ukisema mosi ni kwamba sina samaki. Yaani unasema unarudia kile chakula ulichokula mwanzo. Wewe umekula chakula kile? Was more. Eh? Was more ni ile wali. Wewe bwana wewe uko wapi? Kwani wewe unataka kuniajiri kazi wewe? Unataka kuniajiri kazi? Ndio, mimi naje nakuja. Sio unafuata mbia mbaya. Problem ipo. Mimi namtuma once more, yani wali na kuku. Ananiletea pilipili atakuniwa isani ya pili. Sasa wali na kuku wait once more wewe mzee wewe. Unaitwa nini? Wali na kuku ni rice and chicken. Sasa kama rice and chicken mimi silipi. Unataka kuniwa mwaletea mnei. Kwani kakuagizia nani? Pilipili zote mara kwanza 200, sasa hivi niletea 250 atakaniwa. Kakuagizia nani? Huyo hapa mpumbavu. Naomba nitaka once. Mimi sio mpumbavu wewe mzee, nitavunja heshima bwana. Naomba uniperusa. Unakula bwana, watu wanakusikia. Naomba mzee uniperusa. Mimi ni perusa. Nimekuja kidogo tu, angalau kidogo kimoja. Sasa mimi nataka jeuri muda mrefu. Take your money. Hebu angalia mzee alivyoniambia. Take your money, chukua hela yako hapo. Leta hela. Sina pesa, sitoe pesa, sina pesa. Leta hela. Nakwambia sina hela. Nasemaje mzee? Unaleta hela. Sasa sina bii wasi mwana. Unaleta pilipili mpaka ulimi unawaka moto. Hapa kofia yako twende hivi. Na hapa kofia yako. Twende huko wewe. Na hoteli kubwa. Ulimi moto, wacha shati. Twende huko wewe. Shati imenunua Marekani na pesa nyingi. Wewe mtu wa ajabu, unakula pilipili sana nzima. Mtu wa ajabu na vichwa vingi. Hapo unasema wacha. Nimesema wacha shati. Niko pale namshangaa, machozi yanamiminika, yupo tu kakacha sasa leo unazilipa hiyo. Kumbe nawe ulikuwa unaona mimi naambia basi bwana nilipa pesa. Sasa mwenyewe hii hoteli, kila mtu anaweza kaagiza chumvi. Nakwambia si utalipa. Twende. Twende huko.